umefika hapa uwasaidie, uchangishie wamama pesa, si ndio kweli? Mheshimiwa, sisi kama bunge la Kitui tulipitisha milioni 180, 180 million. Ni ukweli? Hiyo pesa iliwafikia? Hiyo pesa iliwafikia? Hiyo pesa iliwafikia? Alafu mheshimiwa, sisi katika kaunti yetu, hii pesa ambayo tumepitisha ndio ilifaa kutumika kupinga wewe usifike hapa. Hiyo mnakubaliana na sisi? Mtakubali hiyo ujinga? Mtakubali ujinga kama hiyo? Mheshimiwa, tunakuomba uende na urudi tena. Na hii pesa yetu tunamwambia Gavana Ngilu ni ya hawa wa mama, si yake. Kwa hivyo tuko hapa na naibu wa rais kwa sababu yeye ameshindwa na kazi ya kulinda wa mama. Naibu wa rais, huyu Kalonzo ni wetu na tunampenda, lakini yeye haombi kiti ya urais. Yeye anataka kuwa kiongozi ya Wakamba, kingpin. Na hiyo sisi tulimpa. Wewe tunakupa kiti ya urais wa inji ya Kenya. Ama namna gani? Hebu nione wale wananiambia ni Samuel Ruto. Nione wale ni Asla. Thank you so much. God. Nyinyi watu wa Kitui West, munataka malori ya kubeba ng'ombe na mbuzi ama mnataka maji KO? Priority yenu ni chao? Take KO? Sasa nauliza hiyo maswali ndio tujipange. Tujipange vizuri, hii election inakuja in less than 10 months. Less than how many months? 10 months. Mumeona chama ni UDA. Kazi ni kazi, si ndio? Hapo tumeelewana? Unajua mimi nashangaa. Governor badala ya kununua water buzzer, ananunua malori ya kubeba ng'ombe. Hebu niulize hizo ng'ombe, nyinyi mko na ng'ombe za kubebwa? Hakuna. Unajua yeye ame lose network. Kwa sababu yeye, unajua kazi ya gavana ni masaa 8, si ndio? Lakini out of the 8 hours, 5 hours ni ya kuandika Twitter ya kutukana deputy president. She only works for 3 hours. The 5 hours ile anatumia kila wakati, kila siku, ni ya kutukana deputy president kwa Twitter. Na sisi tunamwambia hizo awache kuharibu hizo masaa ya watu wa Kitui. Afanye kazi ya watu wa Kitui. Awache kupoteza saa na kutukana deputy president. Si ndio? Hii kwa hapa ile mnasikia bottom up. Mtu asiulize bottom up ni nini? This is the best example of bottom up approach. Kwa sababu mama mwenye anahangaika ametoka kwake nyumbani kuja kukutana na serikali, na kutoka hapa atakuwa amewezeshwa kwenda kufanya kazi yake. Yaani serikali imetoka Nairobi, badala ya kutuma Nimrod itume MCA, imelandi hapa Kabati ikutane na mama mwenye anauzanga mboga yeye mwenyewe. Na huyo mama mwenyewe akuwe empowered, aenda akafanye kazi yake. Kama mama atapata pesa, itapanda kwa MCA, ipande kwa MP, ndio ikafikie president. Mambo ya kupea president, iteremuke, iteremuke, ndio ikuje kwa mama mboga, hiyo ndio inasemekana tunatoa. Halo. Na hiyo ameifanya by example yeye mwenyewe na pesa yake kwa mfuko. Imagine akipata pesa ya serikali. Na pesa ya serikali atapata kupidia kwa kura yetu. Kwa hivyo sisi wenyewe ndio tutajipea pesa. Kwa hivyo ukipigia mtu mwingine kura ya urais, unapigia mtu ambaye atakaa na pesa juu ndio iteremuke ikupate. Lakini ukipigia William Ruto, umepigia mtu ambaye pesa itakuja kwako ndio ianze kupanda juu. Hiyo ndio utofauti. Ate tunaangalia Ruto anaenda Kitui, nani atamngojea? Ni mkubwa gani atamuongojea?
Nataka tuwajibu tukiwa hapa. Bwana asifiwe. Ruto hataki kuongojewa na viongozi. Ruto Kitui ameongojewa na mama wa kaimati wa mjini. Halo. Ruto amekuja Kitui na ameongojewa na mama wa kaimati wa mjini. Na hiyo ndio ile Kenya tunaenda. Ama namna gani? Kwa hivyo yule mtu alikuwa anasema ati Ruto aliongojewa na nani, awache kudharau mama wa kaimati wa mjini. Awache kudharau mama wa mboga wa pale Kiembene. Yule kiongozi utapata ako na mwelekeo na maono ya kuangalia mambo ya mwananchi ya maendeleo mashinani, ile bottom up, ni William Ruto peke yake. Na ukiwasikiza viongozi wote, tasikia wengi wanaongea mambo ya viongozi wengine, haongei mambo ya mwananchi wa kawaida. Na ndio maana na furahi kuandamana na naibu wa rais kwa mambo ya kuinua wamama na vijana wa Kitui. Tutaandamana pamoja mwaka ujao. Tutatembea pamoja na bottom up na chama cha yu. Muko hapo? Mnasema kazi ni kazi? Eh? Wera ni wera? Eh? Urubaro mutafusukuma? Eh? Chama chetu ni UDA. Eh. Chama ni gani? UDA. Rais wa tano wa Kenya kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ni nani? Rais wa mahasla wote wa Kenya. Aendelee kuunganisha mahasla kutoka Kitui mpaka Kikuyu. Kutoka Kikuyu mpaka Mombasa. Mombasa kwenda Turkana. Migori kurudi Machakos. Mtasimama na yeye jameni? Mtasimama na yeye? Nikirudi Kikuyu niwaambie mko chonjo. Mumeamua. Mumeamua. Hata tukipenda wale viongozi wengine, sisi tunataka kiongozi anayetujali sisi kama wananchi wa kawaida. Na huyo ni nani? Atenu. Niwe Yoshio. Oyo. Nimemwona dete. Nimokoro kama nake. Gijade kama mwisho. Asante ni Mungu wabariki. Mama mboga anaenda kwa Shylock. Anachukua mkopo ya 1000. Anaenda anunua mboga, anaenda akiuza, jioni anapelekea Shailo kwa pesa yake, pamoja na ile faida alifanyia, anarudi zero. So, bottom up ni kusaidia mama mboga akuwe na pesa yake, ndiye akinunua mboga, akienda kuuza, ile faida anapata inakuwa ni yake. Si hapo ni sawa sawa? Bottom up ni mtu wa boda boda ambaye amekondishiwa pikipiki. Anafanya kazi, usiku ikiisha anapelekea mwenye pikipiki 300 ama 500. Na hiyo ndio pesa amefanyia, na hata wakati mwingine afanyii hiyo pesa. Bottom up ni kusaidia mtu wa boda boda anunue pikipiki yake. Hata akifanyia shilingi 200, inakuwa hiyo pesa ni ya kununulia familia yake chakula. Mheshimiwa naibu wa rais, sisi atukuungi mkono, kuwa tunakuunga mkono. Tunaungana na wewe tutengeneze serikali ya Wakenya wote ambao wako katika nchi hii. Na kazi ya UDA ni kuunganisha Wakenya kuwa kitu kimoja. Kuwa hakuna mpokomo, hakuna mkikuyu, hakuna mkamba, hakuna mjaluo. Sisi wote tunaandamana kama jamii moja ya taifa letu la Kenya. Wale wengine ni misukosuko, wanasuka nywele zao kulingana na ukabila wao. Na sisi hatuna nafasi namna hiyo. Tukiwa na naibu wa rais, tunaangalia Kenya moja, inji moja ya mtu mmoja, ili tumalize ukabila katika inji yetu ya Kenya. Kama kuna kiongozi anafikiria kuweka pesa kwa mama wa mboga, watu wa mkokoteni, watu wa boda boda, watu ambao ni wachini hawafikiriwi. Sasa mudhama atakuwa ni wazimu na hawa viongozi kina Mbai na kina Munyaka na kina Ichungwa na wote, kuacha yule mtu anafikiria kufanyia Wakenya namna hiyo, tuende kwa mwingine ambao wanaota ndoto ya kuunda muungano wa vyama vyao ili waingie ndani wapate madaraka.
Hapa ndiyo kuna siasa yenu na ndiyo kuna faida yenu. We, wacha kutuandaa bwana. Hii kazi ni ngumu, uwezi peke yako. Unataka kuungana na wengine ndiyo tuende mbele. Na nimefurahi ya kwamba leo nimefika hapa. Na mimi nataka mjue, sijakuja hapa kubahatisha. Na sijakuja hapa kwa makosa. Na sijakuja hapa kwa sababu nimekosa kazi ama mahali pa kwenda. Nimekuja hapa deliberately kukutana na kina mama. Kwa sababu mimi ninaamini kazi tunayofanya ya kina mama ni ya muhimu. Na itabadilisha maisha ya watu wengi. Na itatusaidia kuzalisha uchumi mashinani. Kwa hivyo, I have not come here by guesswork or through trial and error. I came here deliberately to meet the women of Kitui West. Tunasema tunataka kuunda serikali ya mwaka ujao ambayo inaelewa lugha ya watu wa chini. Hii Kenya iko na watu wenye kiburi na madharau. Nyinyi mnaelewa? Hii Kenya iko na watu wa kiburi na madharau. Na ndio sababu tukifika mahali tumepanga vile tutaendesha mpango wa Big Four. Tupate nafasi za kazi kwa vijana. Tupate bima ya afya kupitia Universal Health Coverage. Tuwashughulikie wakulima wapate mbegu, mbolea na soko. Hawa watu wa kiburi mingi na madharau wanakuja wanatuambia hiyo kazi ya watu wadogo haina maana. Ngojeni kwanza, simamisheni hiyo. Ngojeni kwanza tuende tubadilishe katiba, ipatikane cheo ya Prime Minister, ipatikane President, Imperial President, ipatikane Rais Bepari, ipatikane vyeo ya watu wadosi, ndio ikipatikana nafasi tukuje tushughulikie hawa watu wadogo. Yeye mnanielewa? Mimi nataka niwaambie watu wa Kitui, sababu ya hiyo harakati ya rege ambayo mulisikia na hiyo BBI kuanguka ni kwa sababu agenda yake ya kwanza ni kutengeneza rais pepari mwenye anaweza kumanipulate parliament na anaweza kumanipulate judiciary. Na hiyo ni rais ambaye tulimkataa kama Wakenya. Tunataka rais kiongozi na mtumishi ya Wakenya mwenye yako accountable. Hatuhitaji rais mfalme. Mtu asikuje kutuuzia ukabila. Hatuna biashara na ukabila. Mtu asikuje kutuuzia mambo ya vyeo na mamlaka. Kwanza tunataka kusuluhisha matatizo ya Wakenya wote. Vile mko na watoto nyumbani hawana kazi, ndio hivyo Kenya mzima. Vile mko na matatizo ya kutafuta pesa ya kufanya biashara, ndio hivyo Kenya mzima. And therefore we need a national vision that is going to lift everybody. Ndio tunasema hii uchumi ya hapa mbele tunataka iwe ya kuanzia chini. Pale mahali mtu jobless hako, tuanze na huyo jobless tumutafutie kazi. Vile tuna huko chini kuna mama mboga, tumuinue huyo mama mboga kwanza. Alafu tutaongea hii mambo ingine baadaye. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kitui, mnasema tuendelee kuongea mambo ya kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza watoto wetu wapate kazi? Tubadilishe uchumi kwanza? Sijasikia vizuri. Mmesema tubadilishe katiba ama uchumi? Uchumi. Tubadilishe uchumi kwanza. Ndio watoto wapate kazi. Ndio mama mboga tumpatie pesa. Ndio tuweke pesa kwa sako na cooperative ya kina mama na hawa watu wengine. Hapo ndio tunataka tuanzie. Na sisi hatuna vita na mtu. Sijui kama tunaelewana. Hata hawa watu wote tunashindana na wao, tunataka tuwaambie, leteni sera yenu, kujeni mtuambie. Hii mkibadilisha hii katiba, mgawane mamlaka na vyeo, itasaidia mama mboga kwa njia gani? Ama namna gani watu wa Kitui? Tunaelewana?